Na mtazamaji, lori hilo unalolitazama kwenye skrini yako inasemekana kuwa ni lori ambalo limeweza kubeba silaha kutoka Uganda siku moja tu kabla ya maandamano makubwa kuweza kung'oa nanga. Mbunge wa ODM sasa hivi ameibuka na madai hatari na ya kutisha kabla ya maandamano yanayosubiriwa kwa hamu na Wakenya. Otiende Amolo ametumia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kuelezea wasiwasi wake juu ya tukio la kutiliwa shaka lililohusisha trailer ambayo unaitazama kwenye screen yako inayoshukiwa kusafirisha silaha kutoka Uganda ambazo zitaweza kutumika katika maandamano. Trailer hiyo inadaiwa kusindikizwa na vikosi vya jeshi la Uganda na kukabidhiwa kwa kitengo cha utumishi mkuu wa Kenya GSU, hali iliyozua taharuki sasa hivi na kuzua maswali magumu kuhusu kilichomo ndani yake. Amolo alihoji mazingira ya tukio hilo akiuliza kwa nini trailer hilo halikuchambuliwa na halikufanyiwa kazi na kwa nini ilidaiwa kuwa trailer hilo liko tupu ilhali ilikuwa uongo na limebeba mzigo. Tweet yake ilipendekeza uwezekano wa njama mbaya na kuibua swali la kutisha la kama mtu anapanga umwagaji damu wakati wa maandamano ya Azimio. Nikirejelea taarifa ambayo aliweza kuichapisha Otiende Amolo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, alitweet na kusema #illegalarms, why would you Uganda armed forces escort this trailer suspected to be faring arms per a whistleblower and hand over to Kenyan GSU? Why would they refuse scanning and processing? Why claim it was empty yet not? Is someone plotting bloodshed? NSIS DCI kazi kwenyu. Hayo si maneno yangu, ni maneno yake Otiende Amolo kama unavyotazama kwenye screen yako aliyoweza kuyatweet kupitia mtandao wake wa Twitter. Hata hivyo, hali hiyo sasa hivi imezua wasiwasi mkubwa na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike na mamlaka husika, ikiwa ni pamoja na huduma ya kitaifa ya ujasusi NSIS na kurugenzi ya upelelezi wa jinai DCI. Huku sasa hivi taifa likikabiliana na uzito wa madai hayo, Wakenya wanasubiri majibu rasmi na hakikisho kutoka kwa serikali kwamba hatua zinazofaa zitachukuliwa ili kulinda usalama wa Mkenya ama usalama wa taifa na kuzua tishio lolote na kuzuia kumradhi tishio lolote linaloweza kutokea kwa amani na utulivu. Tukio hilo sasa hivi linatumika kama ukumbusho kamili wa umuhimu wa kuwa na waangalifu katika kuhakikisha usalama wa Kenya na amani na raia wake. Letu kama Simulizi Media ni kuweza kuwaomba nyinyi wa Kenya ama sisi wa Kenya kwa jumla kuweza kudumisha amani kuanzia siku ya kesho hadi Ijumaa, na kama ni maandamano tuweze kufanya maandamano ya amani na sio uharibifu wa mali wala kujeruhi wenzetu ambao ni ndugu zetu na kaka zetu na dada zetu, ambapo sote ni ndugu kama wa Kenya.